fulani fulani ndogo ndogo hapa na pale, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uchaguzi umefanyika kwa amani na kwa upendo. At the end of the day, all of us are Kenyans, and Kenyans must embrace peace to one another. Sababu baada ya tarehe ya leo tumemaliza mlolongo, sio kama ndio mwisho, but the journey is starting from now ahead to the general election. So with me, with my colleagues ambao wako hapa, wale ambao wanazungumza, mimi pia mwingine naungana nao mkono, kwa sababu there some places whereby politics zilichelewa kufika, kama kwangu Vanga ilichelewa kufika kama around 11 o'clock 11:30, senza Chuini ambapo mimi mwenyewe nimepiga kura yangu Vanga. Lakini nashukuru the election process was fair and transparent open. So tunangojea haya matokeo yatokee, kama vile alivyosema ndugu wa wenzangu makundi wenzangu Mheshimiwa Kapera na Mheshimiwa Sandua, kwamba matokeo tunayo yote, kwa ambayo kila polling station.